kabla bado miezi haikuwa imefika, so watoto walikuwa bado wadogo na ikawa nahitaji kupata hizo vifaa zenye zinasaidia kuendelea kukua. Sasa ndo ikabidi tukachukuliwa transferred paka hapa King Fahad nini Lamu. So tulipofika hapa ndo wakaweza sasa kupata ile msaada na vile vifaa, wakaweka kwa incubator mpaka kufikia sasa wameimprove kiasi kwamba wanapumua wenyewe bila vifaa na wanaendelea tu vizuri. Sisi tunashukuru sana shirika la Safaricom kufanyia mradi huu ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 11, ambao itasaidia sana wamama katika mambo ya uzazi na kufanya iwe nyepesi ile kazi ya kujifungua. Initiatives zetu ambazo tunafanya na Safaricom wametusaidia katika kufacilitate ujenzi wa mambo kama haya. Lakini sisi tumeandika madaktari ambao wanafanya kazi hizo. Tuna supply zile consumables na we have almost universal healthcare in Lamu County. 20,000 families wako registered kwa NHIF, ambao is almost the entire population. Leo ni siku la furaha kuu haswa kwa Safaricom Foundation pamoja na Lamu County, tukizindua rasmi kitengo cha wamama wajawazito ambao wako katika hali mahututi na pia kitengo cha watoto ambao wamezaliwa kwa dharura. Zamani kama mama alipata shida akipojifungua, ilibidi aende mpaka Coast General. Na hiyo ni safari ndefu sana ukiwa na maumivu ya kujifungua. Kwa hivyo tuko na furaha sana. Tuna mategemeo kwamba hizi jengo zitasaidia sana kuimarisha afya na ya watoto wachanga na wamama wajawazito hapa Lamu.